hapa leo katika Teachers for Change bootcamp ambayo dhumuni kubwa ni kumjenga teacher champion, mwalimu ambayo atakuwa na uwezo wa kuleta mabadiliko katika jamii yake, katika shule yake, katika darasa lake na katika maisha yake. Hivi leo naona mabadiliko makubwa nimeyapata na naweza kuibadilisha shule yangu. Essential skills, walimu wanajifunza uongozi, wanajifunza namna ya kuanzisha miradi mbalimbali, wanajifunza ubunifu, wanajifunza fikra tunduizi na mingineyo ikiwemo kutatua matatizo. Ujuzi huu utawawezesha walimu kuwa wenyewe wabunifu na pia kuandaa vijana ambao watakuwa wabunifu zaidi. Mafunzo haya tunategemea walimu watakwenda kuwa sehemu ya wakala mabadiliko katika maeneo yao, na kwa kipindi kirefu watakuwa wamesuluhisha wametafuta masuluhisho mbalimbali katika changamoto zinazowakabili darasani na shule za jirani. Katika Teachers Bootcamp tunaamini kwamba to lead is to succeed. We are collaborators, we like teamwork. Why is the best way?